mkaguzi wa polisi Lucy Munisi. Natokea idara ya upelelezi katika kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Nipo katika maonesho haya ya 47 katika kukiwakilisha kitengo hichi kuwaelezea wananchi madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya na kwamba tunawaasa waache matumizi ya madawa ya kulevya kwa kuwa madhara haya yanaonekana moja kwa moja katika ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa kuwa watumiaji wa kilevi hichi cha madawa ya kulevya wamekuwa wakipata madhara ya kiakili na kimwili. Moja katika madhara ambayo wamekuwa wakiyapata ni kupoteza kumbukumbu, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni kinyume na matarajio ya jamii. Madhara ya kimwili ni pamoja na kupata kansa ya koo, mfano kwa anayetumia madawa haya ya mirungi wanapata kansa ya koo pamoja na vidonda vya tumbo. Lakini pia watumizi wa madawa kama bangi na haya mengine ya viwandani yamekuwa yakiwasababishia kupoteza sauti zao halisi, lakini pia vurugu kwa jamii, lakini wanaotumia kwa kiwango kikubwa yanapelekea kifo. Lakini wananchi pia tunawaasa waje katika banda hili waweze kuona ili waweze kuchukua hatua katika ngazi ya familia. Mfano, mzazi unamwambia akikuta mche wa banki vijana wamepanda pembezoni mwa nyumba au wapangaji afanye nini? Ni kuung'oa. Lakini baadhi ya wazazi au wananchi hawaujui mche huu wa banki, kwa hiyo wanatakiwa afike hapa kwenye banda tuwaoneshe mche wa banki na namna ambavyo unaonekana. Lakini tumeshauri pia wazazi mfike muone aina tofauti tofauti ya vifungashio vya banki kama namna hii, ili muweze kukagua mabegi ya watoto ya shule. Napoona vifungashio vya namna hii ni fursa ya kuongea na watoto na kuasa kwamba wasikae katika makundi ya namna hii. Lakini pia wazazi mnashauriwa mnunue viungo kwenye sehemu ambazo zinajulikana, ili sisi polisi tunapoanza kutrace kwamba viungo hivi vimenunuliwa wapi au madhara yanapotokea, tuwe kwenye nafasi ya kujua kwamba viungo hivi vimepatikana wapi, kwa kuwa sasa hivi wahalifu wameama wanatengeneza viungo kutoka kwenye mbegu za bangi. Lakini wazazi mnatakiwa muongee na watoto, watoto wa kike na watoto wa kiume. Wahalifu wameama wanatengeneza keki ya bangi kama hii inavyoonekana hapa. Namna ya kuijua keki hii ni itanunuliwa mazingira ambayo hata ukijaribu kumuuliza mtoto nani amempa hawezi kukuelezea, au ananunua sehemu ambayo hata ukijaribu kuitrace ile sehemu alonunua huwezi kugundua. Kwa hiyo wananchi, mnaamuriwa mfike katika banda hili la polisi, kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Lengo ni nini? Lengo, baada ya kufahamu madhara haya ya madawa ya kulevya, mje mshirikiane na sisi katika kutoa taarifa, lakini pia ninyi kama wazazi mchukue tahadhari.